ati sina pesa, sina pesa, sababu atisaidi watoto. Na nimekwambia above 18 ni mtoto, mtu ameza, amesomeshwa, kamaliza. Niko na pesa, ati sina pesa kuharibu na watoto. Pesa ya kuharibu na bibi yangu, na mabibi zangu. Kaja ni kuonesha mshenzi wewe, takataka kasia, nongwe. Shenzi type. Hii yote ni pesa hii. Mbavu wewe. Shenzi type. Kunguru, ati sina pesa, sina pesa. Matako wewe, ati sina pesa. Unajua pesa ni nini wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Ama unajui pesa ni nini? Shenzi wewe. Ama taka kenya shili, kwanza pocket money ya mafuta. Uonesha baba pocket money ya mafuta wewe. Pesa, pesa. Mtu ajipange, azikuwa kaburi yake kivi yake. Tuonane mbinguni. Nonsense. Unajua pesa wewe? Unajua pesa ma, unajua. Hii kwanza ni ya bafu, hii ni pocket money. Hii ni pocket money ya mafuta hii. Kwa hivyo kasi hivyo ya nao, shenzi. Ni kufundisha pesa wewe, bado ni mchokora wewe. You have a long way to go kwa maisha. Hii ni pocket money. Hii ni milioni mbili ya mafuta. Pale kuna milioni 30. Shenzi wewe, kunguru. Hizi ile ukikufa mbele yangu, Mungu akikuchukua mbele yangu, hizi zile takunulia sanduku. Nikupeleke Embu huko, shenzi. Na hii ni ya mafuta tu. Hii ni mafuta tu hii. Kwa hivyo ingine, na kutole ingine bado. Shenzi. Nungu wewe, wewe sasa pole pole unaanza kutukana watu asubuhi. Na nilikwambia hii Kenya sasa ni watu kutegemeana. Nonsense. Kutolee. Ndio useme ni fake.